Noma. Kwa nini aje? Nakwambia moto. Kabaridi kameweza moto, ama ni umoto uko nayo? Moto niko nayo. Niko na maji baridi. Sitende niku ikupoeshe poeshe ama ni moto. Kumaanisha wewe kitu unasema ama? Ah, nifafanulie vizuri nieleze. Aya, unamaanisha uko single? Manzi. Wewe niko na baidha niko na kabeshte. Malaya kengine hapo. Wacha hizo bezi. Malaya tena. Si malaya venye unafikiria. So unataka kutafuta matanga. Ah, tulia wewe. Nampelangi ni kuwa uwe. Misezi kukupea tu vitu tu vitu tu huko inje. Si kuwa kote. Kitu tight. Kitu wako na body. Toto ya. Ona itakia tu mazuri. Alafu mfupi. Wako Steve kafupi tu. Si mfupi vile lakini anaona kikufa. So nikuulize aje. Tuseme. Seme aje, kuna cha connection, sa ileta simu tupige. Ah, hivyo tu? Mbio. Uko shuu kipiga kata kuja? Ay, teke, o ni beshte, bloody. So, unataka kumaanisha leo niko juu ya mwiki? Ah. Machatu, haezi kuangusha. Ah, pigia ee simu. Hello. Eish, bestie. Bestie wa mine. Ah, mambo. Nakwambia kuna kaform kamejipa form sema form unafika ama kwa ile base fika mbio teke ai mtu ni mtu mimi siwezi kukupea mali yenye hata ifai mali iko toto tight arakisha wewe arakisha huko mbio mimi si kuangushangi sawa nakutegea. Sasa, anakuja. Soto mungoja. Tumpe kitu kama 5 to 10. Anakuja. Usikuwe na wasiwasi. So ni kama yuko mbali. Ai, si mimi nakuambia, ni mimi tu. So leo ni kurelax. Awazibe, sina kupenda. Okay, nice. That's gonna be a majilani kazi. Yeah. Okay.